Lakini mai ndak manu alake nanga muno. Nebaloma walikama veleke koroba. Balisaba andike chikilita. Nenyembole banduwe mkwe ya muli ya nano nendeve kamcha ibos. Ezeze nende Lusaka, we are two separate people. Ni kama usiku na mchana. Ni akaba nano 2013 paka 2017. Mwamo na niye kasi kakola. Esena avela nano 2017 paka 2022. Kemre reko mamani. Eka asinakola numesa nakola. Eka asinakola. Ezeze nenye kubola bulumundu liana. Escholarship niye narereye. Na mwole mweshimiwa mkongo nukulino yenai na usi kakocha. Mubajeti, I left 524 million Kenya shillings. Out of that 524 million, nara ajimilio ni mia ine che scholarship. 124 che basere. Bando wa kecha anano wa njahuru che bando kusukuru scholarship ni balumali wangu matakala kajisenita. Asante ni sana na munga wabariki. Asante sana.